wa damu na watu wakaona tu ni lazima tu watu wa tungu yani tu kule matunda mtu katikati. Sasa hapana. Hapana, Adamu hapana. Azi wewe, Adamu na wewe. Azi hapana. Kwani mimi natubeba aje? Hapana Adamu zi. Yani tu yani ai yani tu amwezi kula matunda ya mtu katikati tu kama mvaa nguo. Ai hapana. Hadi nyinyi hapana, nyinyi kwendeni huko. Ai pia Adamu na hao waliona tu yani huwezi kula matunda kama matunda ya mtu katikati kama mvaa nguo. Yani tu Adamu na hao watu walisema tu watoe nguo yani tu. Yani watu wakule matunda ya mtu katikati. Ai Adamu na hao pia mnatupima. Yani tu waliona yani hawezi kula tu matunda ya mtu katikati tu kama amevaa nguo. Yani Adamu tu aliona tu watoe nguo. Yani tu wakule mtu ya matunda ya mtu katikati. Hey, Adamu. Adamu, Adamu pia wanatupima. Yani tu wezi kula tu matunda kama hii tu kama umevaa nguo. Yani, kwani yo matunda ya mtu katikati kwani ilikuwa ina kwani ilikuwa ina kaa aje? Yani tu matunda kama tu ndizi. Yani wezi tu kula kama umevaa nguo venye tu nimevaa.